Unasema unabaka wapi? Mama jambo. Uko bien? Shida ni gani juu kutane hapa? Ni njala. Huu mtoto yuko na miaka ngapi ya kuzaliwa? Kusomaka? Ndiyo. Ulisha faa siku ngapi ya ukule? Unaikala mungambi gani? Sawa. Huu mtoto jina yake nani mama? Elia. Iko na baba? Alishaka mwacha. Huu mtoto alizimia depo siku gani? Sawa basi. Wewe unaitwa nani? Mukesha. Ulitokea wapi? Tokea Kichanga. Uko na miezi ngapi ya upokee? Sawa basi. Pole sana mama.